anatakanga akijasa ndio mzuri. Ogo na ijasa saa hii. Guys, mnaona sasa mtungi imefungwa kwa liver. Ogayo inaitwa liver ama? Imefungwa kwa liver, guys. Vice. Angalia. Hapa tuko industrial area kwa workshop. Hapa hakuna kitu iwezekani. Vitu yote ya fire equipment inavanywa hapa. So guys, mtungi ndio hiyo. Angalia. Positioning ya kufungua. Oga unakaza. Hapo inakazwa. Nafunguliwa.